Hafla hii itakuwa na matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza litakuwa ni kusaini mkataba kati ya Club Young Africans na kampuni ya Haya. Nafikiri mnaiona hapa. Haya. Haya ni kampuni ya kimataifa ambayo kampuni hiyo ina shikilia rekodi ya dunia ya kuwa na ubora wa uzalishaji wa vifaa vya nyumbani kwa maana home appliances, talking about televisions, fridge, air condition, washing machine, cooker, microwave na vinginevyo ambao vinatumika zaidi kwenye manyumba yetu ambayo tunaishi. Wamekuwa na rekodi ya miaka 14 ya kushikilia namba moja duniani kwa ubora na innovative, na wamekuja Tanzania kuhudumia soko la Tanzania. Kwa hivyo Club Young Africans inakwenda kupartner na kampuni hii ambayo itakuja kufanya bidhaa zake au kufanya biashara zake hapa Tanzania. Hilo litakuwa ni tukio la kwanza. Udhamini huo una ukubwa gani na utakwenda kwenye scope gani, hayo yote tutapata ndani leo mubashara kabisa. Lakini jambo la pili ambalo tutakwenda kuwa nalo ni uzinduzi wa jezi, ambazo jezi hizo zitatumika kwa ajili ya mashindano ya CAF Confederation. Na mashindano hayo wote mnafahamu ni mashindano ambayo Young Africans inashiriki kwenye level ya makundi katika msimu 2022-23, na tutakwenda kutupa karata yetu ya kwanza nchini Tunisia wiki mbili au tatu zijazo. Kwa hivyo tunaenda kuintroduce kit ambayo itaenda kutumika kwenye mashindano haya. So makubwa ni hayo mawili, na jezi hizo zinaonekana vipi, zina mdhamini gani, wote tunafahamu SportPesa ambaye ndio mdhamini wetu mkuu wa Club Young Africans hatutaweza kumtumia katika mashindano ya kimataifa kutokana na unajua marketing marketing naweza kusema instructions kutoka CAF kwamba kampuni za betting hazitaweza kuruhusiwa kwa pale. Kwa hiyo tuliona tuone tutafute window nyingine ya mapato kama club, na tuliwa consult wenzetu, na sasa leo mtakwenda kuona huyo mdhamini mpya anayekwenda kuingia kwenye jezi. Kwa hiyo hayo ni mawili makubwa, na niwaombe tu tusiende kwenye details kwa sababu mengi yatakuwa hapo ndani. Niwakaribisha sana, mfurahie hafla ya leo. Itakuwa ni hafla fupi na yenye muonekano mzuri.